I like the story. Na mtu, kila mtu anapenda hiyo historia. But nobody understood. Lakini mtu, hakuna mtu mwenye alielewa hiyo historia. So the man who walked with him, na watu wenye walikuwa wanatembea na Yesu, the man who followed him, wenye walikuwa wanamfuatilia, the man who watched him do all of his miracles, na watu wenye walikuwa wanamuona anapanda anatenda ile miujiza, said, what does this story mean? Na wakamuuliza, je, mfalme, hizi historia zinamaanisha nini? Jesus said, na Yesu akawaambia, that the seed that landed along the side of the road, na akasema zile mbegu zenye zilikuwa zinaanguka kwa barabara, the birds of the air came and scooped it up and took it away. Zile ndege za angani zilikuja zikaanza kuzimeza. He said, that's the devil. Na akasema huyo ni shetani. The devil takes away the word of God. Shetani anaiba neno la Mungu kutoka kwa roho yako. The other soil, na dongo lingine, look on the outside. Kutoka kwa barabara ilikuwa inaonekana kama zuri nje. But there were rocks underneath. Lakini ndani kulikuwa majiwe au mawe, zile mawe kubwa. And so the seed sprung up. Na zile mbegu zikakomaa kidogo. The hot sun beat down. Mchana ukazipiga. And the crop died. Na zikakauka. The third soil. Sasa dongo la tatu. Landed in thorns. Zile mbegu zikakauka kwa miba. Guess what happened? Kulifanyika nini hapo? The crop began to grow. Zile mbegu zikakomala. The thorns choked out that. Lakini zile miba zikaenda zinakula kula. That new growth. Na zile zikakufa. Na zikakufa. So what does all this mean? Hii mfano inamaanisha nini? The rocky soil. Sasa hile dongo along the side of the path. Jenye liko na majiwe kando na barabara. There are people that hear the word of God. Hao ni watu wenye wanasikiliza neno. And the devil comes. Na shetani anakuja. And takes it away from them. Ananyakua hilo neno kwao. You see, there are many people. Unajua kuna watu wengi. They think they're very smart. Wanasema, sisi tuko wajuzi kwa neno. They know the Bible. Wanajua Biblia from front to back. Kuanzia kwa mwanzo mpaka mwisho. There's nothing that you can tell them. Hakuna kitu naweza kuambia hao. They know it all. Wanaelewa vyovyote. And when Jesus was teaching them, na Yesu wakati alipokuwa na hubiri, as far as they were concerned, kwa hao watu wenye wako na ujuzi sana, he had nothing to say. Walikuwa anasema, wewe hauna maneno ya kutuambia. And they turned, na wakamgeuzia, and walked away from him. Na wakajiendea. The second group. Sasa na watu group nyingine ya watu. They like the excitement. Walikuwa wanapenda mchanganyiko. They came for the party. Walikuwa wanakuja kwa party. Haven't these musical groups? Si unaona waimbaji wako hapa wamejazana hapa. They have a wonderful job. Wamefanya kazi nzuri sana. Tuwapigie mkono sana. Amen. So they came to hear that. Walikuwa wanakuja kusikia nyimbo na muziki mzuri. Boy, they got up. Na wakachamuka, wakachangamuka. And they party. Na wakacheza mchezo. Oh, we're having a good time. Siku vizuri waimbaji wameimba vizuri sana. And when the music stopped, na waimbaji wakisimamisha nyimbo, they went home. Wanajageukia, wanaenda nyumbani, nyimbo zimeisha. Good word. Come on now. Come on. Na umati wa watu watatu, they came in. Walikuja. Give me your $50 bill. I might keep it. $50. As long as you can bring it back. This is your offering. Offering. No money, no sermon. Another man came to Jesus one day. Umati wengine uko kuja kwa Yesu. He's like the thorny soil. Au wako kama ile dongo yenye iko na miba. He wants to hear from Jesus. Anataka asikie kutoka Yesu kwa Yesu. But he has a lot of this. Lakini ana pesa nyingi sana. And Jesus said, na Yesu akasema, I want you to take all that you have. Come on. Nataka uchukue kile chochote unacho. And give it to a poor man. Uipatie kwa wale maskini. That's the poorest man I've ever seen. Huyo ni maskini mkubwa nimeshaona huyo. And the man said, na huyo mjamaa akasema, I can't do it. Siwezi kufanya kutoa pesa zangu kwa maskini. You see, the problem was, unaona shida ilikuwa, he didn't own that money. Alikuwa hana pesa nyingi. That money, lakini pesa owned him. Owned him. Alikuwa hana pesa huyo tajiri, and pesa zilikuwa
Sijui nitaendelea na gani. Wacha nifikirie maneno mazuri hapa. Let me explain a little bit. Okay. Sasa huyu mtajiri mwenye alikuja kwa Yesu, what he's trying to say is alikuwa na pesa. Kumbe pesa ndizo zilikuwa zina mtajiri huyo. Zinamfuga. Unanielewa? That's what I meant. Nilimaanisha hiyo kabisa. So this man said, huyu mjamaa kasema, I cannot leave my money. Siwezi kuachilia pesa zangu. It's more important to me. Pesa zinashinda kiyoyote. They go to heaven. Pesa zinanishindia kwenda mbinguni. It's more important to me. Hizo pesa zinashinda than knowing God. Zinashinda mimi kuelewa Mungu. It's more important to me. Zinanishinda than having a personal relationship. Kukua na uhusiano wa kibinafsi with you. Na wewe Jesus Christ. Yesu Kristo. And he naye akafanya nini? Turn. Akajiendea nyumbani. And walked away. Akaenda njia zake. For sure. Sasa dongo laini. Jesus said this. Yesu akawaambiana na hivi. Good soil. Dongo nzuri. A receptive person. Ni mtu huyo mwenye anapokea neno. Somebody who comes to Jesus. Mtu mwenye anakuja kwa Yesu with nothing. Na hana kitu. I don't know anything. Sijui kitu chochote. You don't have to do a miracle for me. Wewe hataka ufanye muujiza kwangu. I don't have to have an emotional high. Sijali kuwa na huyo roho inachangamkia muziki. No music has to play. Hata ukikuwa hakuna waimbaji. All that I own, chenye ninacho chote, I give to you. Ninakikupa Mungu wangu. It's not mine. Si changu. It is yours. Ni chako Bwana. All I want, chenye ninahitaji sana, Jesus, ni Yesu, is you. Nahitaji wewe ndani ya maisha yangu. And Jesus says, na Yesu akasema, come on, kuja kwangu. Come with me. Sita kuachilia kamwe. Stay with me. Kuwa nami wakati wote. Learn. Jifunze. Me. Kutokea kwangu. And he says this. Na akamwambia hiki. That he produced fruit. Huyo mtu anamna hivyo anazaa matunda. 30. Anazaa 30. 60. Matunda yake inakuwa kama 60. 100-fold. Inazaa takuwa 100. Whatever you give to Jesus. Chenye unapatia Yesu. Is multiplied. Yesu anakipa baraka. And a mighty crop. Na kinakuwa kikubwa mno. Comes in. Na kikubwa kitakujia. When I gave my life to Jesus Christ, wakati nilipopata Yesu maisha yangu, I had nothing to give. Sikuwa na kitu chochote cha kupatia Yesu. Come on. I was nothing. Nilikuwa niko bure. I am nothing. Come on. Na niko bure hata leo. In me, ndani yangu, in my flesh, ndani ya mwili wangu, dwells no good thing. Hakuna kitu kizuri chenye kiko ndani. I have a wicked heart. Niko na roho chafu kabisa. There is no sin. Hakuna. No, no sin. Hakuna dhambi that I could not commit. Hakuna dhambi yoyote yenye sikutenda hapa ulimwengu. That's why I, ndio maana mimi, need, nahitaji Jesus. Yesu sana. Whatever I've given to the Lord, chochote nilichompa Mungu, he's given back to me. Amenirudishia. In a much better place, in a much better shape. Na akanirudishia hicho kitu na kiko kubwa zaidi. That I gave it to him. Sure. He multiplies it. Akaizidisha. So that I can give it again. Ili niweze kuirudishia tena. 30. 30. 60. 60. 100. Oh, mia moja imezidishwa. A little boy walked up one day. Jamaa mdogo alitembea siku moja. He didn't understand. Alikuwa haelewi. That Jesus had a need. Ya kwamba Yesu anahitaji. But he had already told a group of people. Lakini alikuwa ameshambia umati wa watu. Thousands of people. Watu wenye walikuwa maelfu. We're going to feed you. Walikuwa anaenda kuwalisha. Do you know what the little boy had? Huyo mjamaa alikuwa na nini? Unaikumbuka? Two little fish. Samaki mbili. And five
loads of bread.